Ige club ugia Kisii Queens kanyara kwa kebo ikio mweli yo murobili wako gendera kulingoli ya haba gosuri ya bauchi kanyara kwa wako gani ya basuwa se club ikio. Na singe nche yoni kwa kanyara kwa wako waliga ni ya chigosuri ya sebunge ya bunchari. Ase timu ya botoro ya kanyara kwa geko ya ikora, egori, AMO, ase noti, ase kiminano kivo tiyama na chinguru. Shukuru sana kwa wale players wote wameitikia mwito wa Kisii Queens kuja kufanya trials. Imekuwa poa. Jana turnout ilikuwa less kidogo, lakini leo watu wamekuwa wengi. Tumekuwa na players kama 50 wenye wamejitokeza. Bar standards ndio naweza sema ziko chini kidogo kwa most of the players wenye wamekuja. Ningesema pia hatujamaliza registration ya players kwa nini ligi yetu ya women NSL. Kama kuna mchezaji bado kuinje na bado haja join team yote na nania ya kuchezea Kisii Queens, bado kuna chance. Kwa majina naitwa Deborah Kerubo Machuka, nachezea Kisii Queens. Nacheza number 2 of nini, na nashukuru sana kwa wenye wamefika siku ya leo. Mimi nasema hiyo gori imetokea kwa makosa ya wenzetu, na ninasema like kama Kisii Queens haijakuwa game nzuri kwetu kama wenye tunacheza league huko NSL. Tumecheza game mbaya, but ni venye wengi wetu hawakuwa, na wenye tumecheza na wao ni wenye wamekuja kutry waone kama wata benefit ama wata qualify kwenda Kisii Queens, but ni wachache tu wamejaribu. Lakini tumeshukuru, tumecheza vizuri na tutazidi kucheza.